Nayo idara majeshi humo nchini chini ya Wizara ya Ulinzi imeandaa hafla ya kipekee ya kumpa buriani Rais Uhuru Kenyatta siku chache tu kabla ya kustaafu. Rais Kenyatta ambaye ndiye amiri jeshi mkuu humo nchini aliongoza hafla hiyo katika uga wa Ulinzi Sports Complex katika kambi ya majeshi ya Lang'ata jijini Nairobi, baada ya kupokelewa na Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa na Mkuu wa Majeshi Jenerali Robert Kibuchi. Tupate kuona jinsi hafla hiyo ilivyoendelea.